Simamoto, mkoa Dar es Salaam. Nipo na mwenzangu Godfrey Steven pamoja na Lokadia Abdalla, leo ataiti kama mgonjwa. Tunazungumzia somo letu la huduma ya kwanza, kipengele cha critical bleeding. Mgonjwa wetu amepatwa jeraha la mkono, kwa hiyo anavuja damu nyingi. Tutaonyeshana jinsi gani ya kumfanyia huduma ya kwanza kama ifuatavyo. Tunashumu mgonjwa wetu amepata jeraha la mkono, damu inavuja nyingi sana. Sasa kabla ya yote, ukishamwangalia vizuri mgonjwa wetu hajapata mvunjiko, kwa hiyo unatakiwa mkono wake uonyeshe kwa juu. Kwa sababu gani tunafanya hivi? Ukifanya hivi unazuia ule upandaji wa damu kuja juu, kwa hiyo uvujaji wa damu unakuwa ni mdogo sana, tofauti na mkono ukiwa chini. Kwa hiyo ile uvujaji wa damu unakuwa ni mkubwa, wazungu wanasema overflow. Sasa basi tuweka mkono kwa kama hii, damu inakuwa haivuji kwa wingi sana, kwa hiyo itakuwa kirahisi kupata kumhudumia mgonjwa wetu kama inavyoendelea. Mtoa huduma ya kwanza anafungua bandage. Kuna aina mbili za bandage. Kuna bandage ya kawaida ambayo haina gauze ndani yake. Kama ukiwa na bandage hiyo, unatakiwa uwe na gauze, au tuchukue bandage ya kawaida uikunje vizuri, utaashumu kama no gauze. Lakini bandage yetu ya leo kama inavyoonekana ina gauze ndani yake, kwa hiyo haina haja ya kutumia gauze. Mfunga vizuri bandage yetu pale kwenye jeraha. Hii gauze inatakiwa ikae pale kwenye jeraha. Funga vizuri. Unapomfunga mgonjwa, sio wote mnanyamaza kimya. Mnajaribu kuongea naye, kumfariji ili naye ajione kama bado hajapata matatizo makubwa, lakini yeye mwenyewe ameshaona ni tatizo kubwa. Au msitoe zile kauli mbaya mbaya. Sio kauli nzuri kwa wagonjwa. Kwa hiyo unamfunga kwa makini zaidi. Kwa hiyo bado tunaona mgonjwa wetu jeraha linazidi kuvuja damu. Maana yake atakuwa amepata jeraha ndani zaidi. Kwa sasa kabla tuendelee kufunga bandage yetu moja kwa moja, tunachukua bandage nyingine kama support ili damu kupunguza uvujaji wake. Kwa hiyo mtoa huduma kwanza yetu ataweka bandage kama jinsi inavyoonekana. Hii ile bandage ya ku support unatakiwa uweke pale kwenye sehemu ambayo amepata na jela, sio pembeni. Funga vizuri. Funga kwa nguvu ili kuzuia damu isiendelee kuflow au isiendelee kutoka. Funga vizuri zaidi kwa umakini. Sasa bandeji yetu imefika mwisho. Kuna njia mbili za kufungaji wa bandeji. Unaweza kutumia bandeji kama bandeji ukafunga, au unaweza kufunga kwa kutumia plaster. Leo tutaonyesha jinsi ya kufunga kwa kutumia bandeji yenyewe. Naendelea. Ufungaji wa bandage yetu, ile fundo inatakiwa lilale pale kwenye eneo la jeraha, sio pembeni yake. Kwa mtoa huduma kwanza yetu atafunga vizuri. Fundo limefungwa
kufunga vizuri kama inavyoonekana. Lakini sasa ukiangalia kwa makini zaidi, damu bado inaendelea kuchuruzika. Je, unafanya nini? Sasa hapa ndo tunamia kwenye kitu kimoja kinaitwa tourniquet. Tourniquet maana yake tunafunga kwenye mkono ili kuzuia damu isiendelee kutoka zaidi. Kwa sababu bado damu inaendelea kutoka, umefunga bandage ya kwanza, umeweka bandage nyingine kama support ili damu isiendelee kutoka zaidi, bado damu inatoka. Kwa hiyo unafunga tourniquet ili kuzuia damu isiendelee kuvuja. Vizuri kwa tutazungusha kama mzunguko mmoja au miwili ili kuzuia damu isiendelee kutoka. Kwa baada ya kufunga hivi tutazungusha mara moja. Kama unavyoona shindikana, tukaongeza tena bandeji nyingine ikashindikana. Sasa hivi tumetumia toniki, tunaona mgonjwa wetu damu imepungua kuvuja. Hivyo basi mpaka sasa hivi tunasema kwamba tumemaliza kuonyesha jinsi ya kumhudumia mgonjwa ambaye amepatwa na jeraha la mkono. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Asante.